Naam, kwa muda huu sasa hivi kuna matasa tushafi kutoka Mikumi kama vile ambavyo mnavyoona ukitumbuiza katika maeneo haya maadhimisho ya kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kidodi baada ya kutoka miaka mingi, hasa leo hii kidodi tumekuja na tukio kubwa, tukio kubwa adhimu kama hili la kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hebu tusikilize sasa maadhi ya kafiri ya Kiarabu kutoka katika madrasa Shafi Mikumi katika eneo hili la tukio la kidodi Kilombero. Thank you.
وسيد الحرم.